stima hapa Nyandarua. So if it is not within that program, tutatafuta pesa so that we do that. Bwana Wajackoya, mimi si mtu mbaya. You are also not a bad man. Nilikuwa tu na kuogopa vile ulikuwa unasema vijana wavute ile kitu, na unajua hapa tuko na shida sana na hiyo kitu. Lakini umesema siyo ile. So wewe nitakuita uniambie ni gani. Kati tigire muthuri uyu. Itondo akiuga ati muthogoto ria muraihu ati uitikirio ki watho mana niguo ciana citu igithirire. Riu ndaki uragia mundu uyu ri. Niguo tukihurirwo ni bangire. Auga gitu itikirio riu tuthie naku. Nikio ni ndamakaga ni we. No ni agitariria auga ti iyo. No ni agutwira ni ri. Tondu kai bangi no bangi we. No ni tukwaria. Bwana Wajackoya, you are right. Iyo maneno ya kutupa mawe, iyo si tabia ya watu ya mlima Kenya. Sisi ni wakulima na wafanyi biashara. Kazi yetu ni kutafuta mali na kuchunga. Dio tulikuwa na shida na nyinyi siku ya maandamano mukiharibu mali Nairobi. Kwa sababu sisi ni watu ya kutafuta mali na kuchunga. Iyo dio tabia yetu. Na dio uliona hii watu wa kina Kadine Sabina walijaribu kuuza mzee hapa ikakuwa ngumu. Kwa sababu tabia hiyo hawezi kubalika wapi? Hiyo ndio ilikuwa shida. Lakini mkiwacha hiyo tabia, mkuja tukae pamoja. Sisi hatuna maneno. So what is happening in Bugoma is retrogressive. Watu waongee maneno peke yake, wasitupanie mawe. Hiyo ni tabia ambaye ni imepitwa na wakati. So we want to ask all Kenyans,